Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Vitu unavyopaswa kuwa navyo mwanaume kwa mke wako. Kama mwanaume, lazima upate wakati wa kujua unatakiwa kufanya nini kwa ajili ya kulifanya penzi lako lizidi kuchanua. Jambo la kwanza, usafi binafsi. Asilimia kubwa ya wanawake wanapenda sana usafi. Ni ghadhabu sana kukutana na mwanamke asiyependa. Ndiyo maana wanaitwa mapambo ya nyumba au pambo la nyumba. Ni kwa sababu ya hulka yao ya kupenda sana usafi. Mwanamke anavutiwa sana na mwanaume mtanashati. Usafi wako unamfanya ajiamini kuwa na wewe. Hata nyumbani kwako lazima uishi katika nyumba safi. Hata unapokuja kukutembelea, anakuta mazingira masafi kuanzia sebleni hadi chumbani. Anapokukuta katika hali ya usafi, inakuwa raha zaidi. Yeye kuanzia hapo alipokukuta na kuendelea mbele. Kujiamini. Mwanamke anajisikia salama zaidi akiwa na mwanaume ambaye anajiamini, mwenye uwezo wa kutetea hoja zake na kujieleza sawia, na sio anayebabaika. Suala la msimamo binafsi kwa mwanamke ni kubwa kuliko hata kumnunulia manukato mapya kila siku. Wakati mwingine mwanamke anawaza kukupima hata katika jambo ambalo amekosea yeye. Ataangalia unavyotoa maamuzi yako, lakini pia atatafuatilia kuona kama utakuwa mwepesi wa kuyabadilisha maamuzi yako. Anataka kuona msimamo wako muda wote, mwenye kujiamini na mawazo yasio na matege wala makengeuko. Kujitetea. Kipengele hiki hakina tofauti kikubwa sana na kilichopita, lakini hapa ni kwenye upande wa kujitetea zaidi. Wakati unapodai haki yako mbele ya mwanamke wako, suala la kujitetea linapaswa au linapewa nafasi kubwa sana. Wanawake hawapendi kuwa na mwanamume ambaye wapo tayari kuonewa. Wanataka wenye uwezo wa kusimama kidete kuona haki zao hazichukuliwi kirahisi. Hili si suala la kutetea tu haki yako pekee kama mwanaume, bali inapobidi kusimamia haki ya mwanamke wako. Nisieleweke vibaya katika hili, lakini mwanaume imara ni yule ambaye ana nguvu, anafanya mazoezi na ambaye yupo tayari kwa lolote. Kujali. Wanawake wanapenda sana wanaume wanaojali. Wanawaona wao ni kila kitu na hawatoi kipaumbele kwao. Kama huna tabia hiyo, ujue upo katika nafasi kubwa ya kumkwaza mpenzi wako. Mjali mpenzi wako kwa kila hali. Kumjulia hali kila wakati na kutaka kujua maendeleo yake kutakupa nafasi kubwa sana ya kuendelea kudumu katika uhusiano hai. Ukaribu. Kati ya vitu vinavyowapasa mshawasha mkubwa wanawake ni pamoja na kusogezwa karibu. Hapa ni kuwa naye katika mambo mengi unayoyafanya kila siku. Ni vizuri kuwasiliana naye mchana. Ukitaka kujua aina ya chakula alichokula siku hiyo, au ikiwezekana mchagulie. Ni mambo madogo sana, lakini yanaongeza nakshi kubwa kimapenzi. Kumsifia. Wanaume wengi hupuuzia hili. Huona kama ni jambo lisilo na maana sana kwao na wenzi wao. Hali hii ni tofauti sana kwa wanawake ambao hupenda kuwasifia wanaume zao. Si vizuri mpenzi wako akasifiwa na mashababi nje au mashoga zake. Anza kwanza wewe kumsifia. Malengo. Wanaume wengi tuna ulemavu mmoja. Hatupendi kuwashirikisha wanawake zetu katika mambo yetu. Tunapenda kufanya mambo yetu kwa siri sana, na wakati mwingine kilazimika kumwambia mkewe basi kwa mshtuko baada ya kumkamilisha jambo husika. Siku hizi dunia imebadilika. Kuna mambo mengi. Kuna suala la hasara katika biashara, utapeli na kadhalika. Mkeo ndiyo rafiki yako mkubwa kuliko wote. Ndiye ndugu yako wa karibu zaidi kuliko mtu yeyote. Yes, mkeo ndiye ndugu yako, maana unatengeneza naye familia. Mmeshirikiana kuzaa watoto na kujenga maisha pamoja. Yeye anapaswa kujua mambo yako. Ndiye mtetezi wako namba moja. Mweleze juu ya malengo yako. Wakati mwingine anaweza kukusikia au kukusaidia sehemu ambayo hukutarajia. Hata hivyo, kumshirikisha katika malengo yako kunampa nguvu na nafasi ya kujiona mama katika familia yenu, msaidizi kamili wa nyumba yenu. Kipaumbele. Kuna wakati wanawake huwa na mambo yao binafsi.
kazini au kifamilia. Inawezekana akatatazika katika eneo fulani ambalo kwa namna moja ama nyingine anahitaji usaidizi wako. Ikitokea mkeo akawa katika hali hiyo, msikilize. Mathalan, ana tatizo la kifamilia. Amekwambia mmoja wa wazazi wake anaumwa, msaidie. Si lazima kifedha, lakini kuonesha kujali kwako tu kutampa matumaini kwamba anaishi na mtu sahihi. Acha kupuuza mambo yake, hata yale madogo madogo kama ya mtoto wa dada amerudishwa ada shuleni. Msikilize, mshauri panapofaa kufanya hivyo, na ukiweza msaidie hata kifedha. Katika upande wa pili ni hivyo hivyo. Labda una tatizo binafsi kazini kwako au kifamilia, mshirikishe. Unaweza kushangaa jambo ambalo uliliamini unaweza kulimaliza peke yako, kwa kumshirikisha likawa jepesi zaidi na mambo yakaendelea vyema. Kipaumbele kwa namna yoyote ile kunaongeza mapenzi zaidi kwa mwanamke. Tendo la ndoa. Hiki ni kipengele nyeti kinachohitaji lugha nzuri ya kirafiki. Kukifafanua hakuna siri. Tendo la ndoa ni moja ya kishawishi cha ndoa. Maana hata maandiko yanasema wao ni vazi kwenu, ninyi ni vazi kwao. Kimsingi, tendo la ndoa lina nafasi yake. Ni muhimu likaheshimiwa na kutengewa muda maalum wa kufurahia. Si papala. Kwa bahati mbaya, wanaume huwa si wafuatiliaji sana wa kujua namna ya kuwafurahisha zaidi wenzao. Wenyewe wanajiliwaza wenyewe. Wanafikiria namna ya kuwakomoa wenzao. Si sahihi. Tendo la ndoa halina maana ya kukomoana. Jenga mazoea ya kufanya maandalizi kamili kabla ya tendo la ndoa. Sikiliza hisia za mwenzi wako. Ukiweza kumjulia mke wako katika eneo hili, ni wazi kwamba atazidisha upendo wake kwako, lakini pia atakuwa katika kuta za uaminifu wako. Akatafute nini nje wakati wewe ndiye mganga wake unayeweza kumtibu barabara? Ingawa vipo vingi sana. Kuna kitu nimesahau kweli. Kama kipo nitafute pembeni. Kwa hapa haya yatosha kukufanya uelewe nilichotaka kukueleza kwa leo. Uamuzi wa kujenga ndoa yako upo mikononi mwako. Ukitaka iwe shagara bagala, pia ni wewe mwenyewe. Ukitaka ndoa iliyosimama, basi ni wewe mwenyewe. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili siku nyingine ujifunze mengine yanayofuata.